MONOGATORI. Hadithi za wauwaji. Utofauti wetu upo kwenye hela, na wala hatujani nini kitatokea. Kwenye hizi imani usijifanye kujua, sisi tupo tayari hata roho kutoa. Kiromba ya he, kiromba ya kiromba ya he, kiromba ya kiromba ya he, kiromba ya kiromba ya he, tutawala. Kiromba ya he, kiromba ya kiromba ya he, kiromba ya kiromba ya he, kiromba ya kiromba ya he, tutawala. Habari za jioni vijana wangu. Sawa. Nimewaita hapa leo na jambo la muhimu sana, nahitaji niwataarifu. Mimi ni kama baba yenu na ninyi ni kama watoto zangu. Wengi wenu mmekuwa kiumri mkifanya kazi na mimi. Si ndio bonge? Ndio, ni kweli. Bonge. Sasa kwa nini mnanisaliti? Mmewafanyia kipi kibaya sana? Hapana mkuu. Mimi siwezi kukusaliti. Bonge. Usijali. Najua wewe sio msaliti. Ima. Ndiyo mkuu. Ninulia msaliti mmoja kati yao. Saliti aliyeweza kusaliti kundi hili tukufu la Imota. Ima, wewe ndio uliishi nami kwa muda mrefu sana, na wewe ndio ulifanya kazi kubwa katika kundi la Imota. Umeshindwa kumtambua msaliti? Nisamehe mkuu, simjui. Mleteni anifa mbele hapa. Nao? Mtafikia mkuu. Mleteni msaliti haraka sana hapa mbele. Ndio. Nambia. Mkuu,
kila msaliti ndani ya kundi la imota. Monogatori, hadithi za wauwaji. Utofauti wetu po kwenye hela, na wala hatujani nini kitatokea. Kwenye hizi imani usijifanye kujua, sisi tupo tayari hata roho kutoa. Kiromba ya hee, kiromba ya kiromba ya hee, kiromba ya kiromba ya hee, kiromba ya kiromba ya hee, tutawala. Anza kuzoea hii misitu.
sababu hautakuja kutoka ndani ya misitu hii milele. Mtukufu Imota. Karibu kwenye nyumba yako mpya. Karibu kwenye nyumba yako ya milele. Mchungaji, mimi ni mwenye zambi. Nimekuwa muovu kupindukia. Paka sasa nashangaa kwa nini Mungu amenifanya niendelee kuwa hai. Naomba uniombee mchungaji. Huyu pepo na kiza kilichomo moyoni mwangu viweze kunitoka. Nimechoka kuwa mwenye zambi, na hilo ndio kubwa lilonileta kwako mchungaji. Unaitwa nani? Yeshua mchungaji. Unaishi wapi? Kimwa. Kijiji cha tatu kutoka hapa. Naomba nikwambie kitu mwanangu Yeshua. Ni kweli Mungu anatupenda wote. Lakini ni wachache sana wenye neema kujua wametenda dhambi. Na wanahitaji rehema ya Mungu. Lakini wewe Yeshua umeipata hiyo neema. Kila Jumapili na Jumatano tuna ibada hapa ndani. Hakikisha unafika ili mimi na wewe baada ya ibada tupate muda kufanya maombi, kukisafisha hiki ambacho adui amekipanda ndani ya moyo wako. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa Yeshua? Ndiyo mchungaji. Sawa. Twende, nikusindikize usichelewe na kukwenda. Mimi naenda mchungaji. Sawa, Mungu akutangulie. Asante. Hiyo chuma vipi, unatengenezeaga basikeli? Huwa nalekebishia basikeli na vitu vingine pia. Sawa, basi Mungu akutangulie. Hilo sawa, kurudi ibadani Jumatano. Sawa Yeshua. Asante. Kwa nyuma so mchina,
Mi original twerk mei na manyanya mie visigino unavo twerk kweni noma. Mi na mwaga wino twerk mama jino kwa jino. Kiuno na kipimpu muhumo mina jampu. Kubane kama stampu mashine na ipampu. We biggie biggie heavy heavy baby shake for me. I say twerk for me. Yani bumba bumba boom shaka waka chumba chumba. Nini unachotaka kama vumba vumba. Wangu utapata sije yumba yumba uganacha anko topa. Kiuno flani flani kama siara. Baby kata kata kama siara. Never kizungusha sima siara. Fanya dunda dunda kama mpira. Go left, go right, go up, go down. Then twerk, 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 twerk. Baby got twerk, twerk. Pole sana ise. Vipi, gari imekuharibikia? Ndiyo, sijui atanifanyaje. John, aisee gari yangu imenilipukia tena, hata sijafika. Naomba uje chapu nisaidie tuitengeneze. Sipafahamu, ila wewe njoo na hii shortcut ya kwenda Kimo. Niko hapa. Hapana, kuna kijana mmoja tu ndo anasaidia hapa kurekebisha. Okay, poa. Dada. Abe kakangu. Gari yako nimeiangalia usawa wa engine. Nimeona haina tatizo lolote. Nimeangalia pia mafuta, nimeona hakuna shida. Ila nadhani labda niangalie pampu kama ina tatizo lolote. Asante kakaangu, usijali. Nimeshampigia simu fundi, anakuja kwa njia na atanisaidia. Haukuwa na haja ya kumsumbua fundi. Gari yako ingepona tu. Nimekuelewa.
kutoka kwa mchungaji. Nikiyataka maisha yangu kuwa mapya. Lakini nyinyi wanawake mnamfanya mtu atende dhambi hata kama alitaka kuwa msafi. Monogatori, hadithi za wauwaji. Utofauti wetu upo kwenye hela, na wala hatujani nini kitatokea. Kwenye hizi imani usijifanye kujua, sisi tupo tayari hata roho kutoa. Kiromba ya he, kiromba ya kiromba ya he, kiromba ya kiromba ya he, kiromba ya kiromba ya he, tutawala. Kiromba ya he, kiromba ya.